Wewe unafanya nini hapa? Nenda! Sitaki kuona tena hapa. Nitoke niende wapi usiku huu? Na giza hili lote, unataka niende wapi? Usinifanye nikakuharibu sura, nikaenda jela juu yako. Hebu toka. We, sitoki! Nimesema sitoki. Haya. Wanaume ni wengi sana huko nje. Ende utafute wako, John ni wangu. Umenisikia? Msichana kinang'anizi kweli. Penzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie msitiri moyo wake. Katika dhiki na faraja mshikane zaidi. Upendo wenu uonekane kwa matendo safi. Hakuna mtu mkamilifu, jengeni pamoja. Huo ndio msingi wa upendo. Usipime upendo kwa vitu vya dunia. Fahamu kuwa mali haileti furaha. Heshima na imani ni nguzo za kweli. Sikizeni mioyo yenu na si kelele za nje. Usikubali lawama au maneno ya nje. Upendo ni nguvu, uvumilivu ni silaha. Katika vita vya nafsi, shikane kwa kweli. Siache kuchagua kupendana kila siku. Penzi wako ni rafiki na mwenzako wa kweli, mshikilie msitiri moyo wake. Katika dhiki na faraja mshikane zaidi. Poleni, hapo sijaweka sana. Nataka kurudi kukucha hivi. Sasa nashangaa unachelewa. Time inaenda sana. Poleni. Poleni, karibuni. Karibuni. Vipi sitaki? Niko poa. Poa. Nilikuwa nimefanya mahali na rakia. Sasa. Kesho. Yeah. Amtachukua muda. Sitaki kuboeka mwenyeji wako. Yes. Thank you. Thank you. Bye. Natumai Raquel amekueleza kila kitu. Nimekutayarishia kile unachokihitaji kumaliza kazi yako. Ikiwa na changamoto yoyote, pigie tafadhali. Excuse me. Yes. Yeah. Mbona unamwacha mwenzako? Kuna kazi nimemwachia afanye. Sasa ndio maana namwacha hapa. Afanye kazi yake. Nitakuja tu sasa hivi sikai. Oi. Kazi hapa. Nakuja sasa hivi. Hapa hapa.
Jennifer anaonekana anampenda sana mpenzi wake. Inaonekana amekubali kufanya hivi kwa sababu ya pesa nitakazomlipa tu, na wala si kitu kingine. Mbona hisi hali ambayo si ya kawaida? Mbona hisi namna hii? Nahisi hali ambayo si ya kawaida kabisa. Nahisi kichwa kinaniwanga kweli. Umenipa nini wewe? Marashi vipi? Haruka marashi. Haruka vibaya. Yametoka wapi? Ivy, I'm sorry. I'm sorry. Mke wangu, pole kwa hili. Samehe. Sitaki unichukie mpaka unifanye sina maana. Nisi sina maana. Natamani regesha nyuma, ningesahau hisia kali ambazo zilishika. Najua yauma, lakini utamtupa mtoto na nguo zake jamani. Nisamehe. Bado nakupenda mimi. Nakupenda mke wangu. Forgive me.
Please. Nisamehe, please. Nisamehe. Pole. Pole. Hey. Pole. Sisi pia nimekuja hapa wakati wote. You just ignore me ni kama hata hujaniona. Raquel, nimekuona vizuri sana. Na unavyotabasamu, ni dhahiri kuna jambo fichi. Maana wewe nakujua vizuri sana kama rafiki yangu. Hey. Na unacheka nini? Unanipata hapa mimi na kazi zangu, alafu unaanza tu kucheka cheka. Pole. Basi acha nikwambie. Hapa nilivyo hapa nimebeba habari njema. Njema kiasi cha haja. Basi angalia. Acha nikwambie. Hii ni ile siku basi nilikuwa naomba Mungu, nauliza hii siku itafika lini? Na basi ndio hii. Raquel, wewe na habari zako nisikize vizuri. Raquel, kuna wakati wa mzaha na kuna wakati wa kazi. Sijui unanielewa? Na hapa umenipata nikifanya kazi. Sawa. Pole. Acha kuwa hivyo bana. Basi wajifanya mkali. Najua wewe mwenyewe watamani basi ungetaka kujua hizo habari. Lakini wajifanya mkali. Kusema ukweli, bedeo unanipotezea muda. It's either uongee ama unipatie nafasi tafadhali. Yeah. Safari sio lele mama. Karibu sana Saida. Huyu mwanamke amenizoea leo mpaka ajue. Leo mpaka atoke. Mama jamani. Mama mbona umezidi wewe? Mbona umezidi hivi sana mamangu? Hapa ni nyumbani tena kwa mwanao. Sio mwanao tu, wa kiume. Na ule si ni mlango uliongebisha tu mamangu. Haya, simba ungenipata sijavangu. Pole sana bwana. Lakini nataka ujue kuwa hakuna hata mmoja wetu hapa anahangaishwa na kuona mwanamume hajavaa nguo. Tena nataka zikuingie vizuri. Mimi na huu umri wangu nimeshapita umri wa kuhangaishwa na mwanamume kutovaa nguo. Zikuingie vizuri kuwa Saida hapa ameshaolewa. Yeye kazi yake kuu hapa ni kuhangaika vile mimi nitapata wajukuu.
si kuhangaishwa na kumwona mwanamume hana nguo. Mama, sasa nakubaliana nawe kuwa huyu ni mwanaume aliyevalia rinda tu. Tamba sasa. Hapana, sitatamba. Washukuru basi, ujumbe wenu umenifikia. Nimeuelewa. Sasa sijui kama mwezaenda. Hey. Ati twaezaenda. Mimi nimetoka huko kote, sikuja hapa uniambie niende. Mimi nimekuja hapa nikwambie wewe ufunganye virago vyako utoke kwa mwanangu. Umpatie nafasi Saida mwanamke na nusu anizalie wajukuu hapa. Jamani. Lakini wewe mimi nilikukosea nini? Yaani umekara hamstarehe kwa nyumba ya mwanangu, milki za mwanangu, yaani washerekea tu. Yaani hatima yangu wewe unataka mimi niingie kaburini bila hata kumwona mjukuu? Yaani umetamalaki tu hapa, unamzuia Saida asije hapa ndani kunizalia wajukuu. Ndipo sasa mimi nasema wewe, yaani wewe una roho mbaya. Yaani roho yako wewe ni chafu. Muone. Wewe. Hey, wewe. So unakuja kujificha huku nafikiri siwezi fika nikakutoa. Rudi hapa. Mama, isipokuwa ni heshima niko nayo kwako, ningekufukuza mimi mwenyewe. Ondoka. Ondoka na usijaribu tena kumwingilia mke wangu. Ondoka na usijaribu kumwingilia mke wangu tena. Nimekuwa mpole kwako. Nimevumilia. Nimekaa kimya. Lakini kadri ninavyozidi kufanya hivyo, wewe mama nawe unazidi kumnyima furaha mke wangu, unamnyima amani, unamdhulumu, unamdharau. Ukiendelea hivyo, hata mimi nitakunyima furaha ambayo unataka kutoka kwangu. Jamani. Ondoka. Nisije kaingia jela kwa sababu yako wewe. Mama nakwapia, Saida akiingia hapa nyumbani kwangu utajuta. Yaani wewe John mwanangu umekuwa kunitoa mimi ndani ya nyumba yako? Niende? Kweli John? Kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye hawezi hata kupata watoto? John kweli? Nitupe nje. Nitoe basi. Si una nguvu sana wewe kunitetesha mimi mamako? Mimi leo hii nitoke. Nibebe nitoe. Na huyo Saida tutoe. Una nguvu.